Karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa channel ya kupendwa kabisa ya Rado Sports TV, kwa ndo kituo pekee ambacho kinakuletea update mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kitu cha msingi ambacho unapaswa kufanya ni kuweza kubonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha kuturn on notification ili kuwa wa kwanza na kujihakikishia kupata taarifa zetu pale tu ambapo tutakuwa tunazituma. Lakini vile vile unaweza kupata uchambuzi wa mechi mbalimbali pamoja na matukio mbalimbali ya kimichezo kwa matokeo, lakini vile vile hata viumbwanga ambavyo vinatokana katika mechi mbalimbali. Lakini vile vile bila kusahau taarifa za uhamisho wa wachezaji mbalimbali Ulaya pamoja na Afrika nzima, kwani kitu pekee ni Rado Sports TV kwa habari zote hizo ambazo utakuwa unazihitaji. Fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata hizo taarifa. Asante. Karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa channel ya kupendwa kabisa ya Rado Sports TV, kwa ndo kitu pekee ambacho kinakuletea update mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kitu cha msingi ambacho unapaswa kufanya ni kuweza kubonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha kuturn on notification ili kuwa wa kwanza na kujihakikishia kupata taarifa zetu pale tu ambapo tutakuwa tunazituma. Lakini vile vile unaweza kupata uchambuzi wa mechi mbalimbali pamoja na matukio mbalimbali ya kimichezo kwa matokeo, lakini vile vile hata viumbwanga ambavyo vinatokana katika mechi mbalimbali. Lakini vile vile bila kusahau taarifa za uhamisho wa wachezaji mbalimbali Ulaya pamoja na Afrika nzima, kwani kitu pekee ni Rado Sports TV.